Ruto hana haja na mashamba yenu. Ruto ameseka ua forest ya Mau. Ile ambayo mulikuwa mnaambiwa ni yanataka. Hana haja. Ni nini itakataza sisi kujiunga na Wakenya? Leo hii mumesema about Narok North, hata mwenye amefurahi ni mimi ambaye ni mbunge wenu. Kwa sababu sasa nikisalimia rais na muambia aboutan. Aboutan. Si tumesema aboutan. Hiyo mambo ingine yote ni kelele tu. Sema aboutan kutoka kwa mbunge, lakini mimi nilitangulia, lakini leo ndio hadharani. Emigiria Mario la daiba yani. And what I can tell you right now, we have never had so many tourism visiting our park than this year. That means it's money for us, and we'll be able to finish a few projects that you have seen in your ward. Is there some projects that you are seeing in your wards? Yeah. Like a small road there? Yeah. Like a small class there? Yeah. Like an hospital there? Yes. Kindly join the bandwagon. Let's work together. This county is ours. Lakini tusikubali watu ambayo wanataka kusema tusifanya maendeleo. Ama nyinyi mnakubali hiyo watu? Si mnasikia hawa kwa social media wanaongea mambo mengi? Wacha tuachie hawa social media na TV, lakini sisi tuende kwa ground.